Mimi naona tusiimbe, tuende tu moja kwa moja kwenye neno la siku ya leo. Amen. Na napenda tusimame. Amen. Tusimame tusome kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 11 mpaka ule wa 16. Hapo tutasoma na Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 48 peke yake. Amen. Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 16. Amen. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Amen. Hata mwili wa Kristo ujengwe. 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. 16. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na basi Mathayo. Amen. Ongeza Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 peke yake. Amen. Mathayo 5 mstari wa 48, Biblia nasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu abariki. Amen. Basi tukae. Nataka kuendeleza somo letu la kuzaliwa mara ya pili. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Naendeleza hivi kwa sababu limekuwa linachanganya watu wengi, na watu wengi wamekuwa waelewi kuzaliwa mara ya pili maana yake nini. Lakini kiukweli imefunuliwa. Nabii wetu William Marion Branham umetufunulia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kama mmekuwa mkifuatilia, sasa hivi nimefundisha mpaka tumefikia mtoto amezaliwa. Yaani tulikuwa tunaelezea lile kanisa la vitume wa Yesu Kristo aliyowachagua, au kanisa la Yesu Kristo aliyowachagua. Tulikuwa tunaelezea ule mchakato, tukaona kuzaliwa mara ya pili ni mchakato. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sio jambo la siku moja, na nilikuwa nafundisha hivyo ili kuonyesha kwa wale ambao wanasema kuzaliwa mara ya pili ni kuamini tu neno. Kwa sababu Yesu alisema yeye aniaminie mimi amevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Basi tumepata kundi la waaminio ambao wenyewe wakishaamini tu imeisha, wanasema tayari wana Roho Mtakatifu, tayari wamezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa na kuna kundi lingine la pili la waaminio, wanasema wameamini, lakini hawa watu wanasema kwamba ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio umezaliwa mara ya pili. Sasa haya makundi mawili yanapingana vikali. Kila mtu ameng'ang'ana kwake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Alafu kuna kundi la tatu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kundi la tatu linasema hivi, linasomaga vitu hapa, tusome tena kidogo. Kwenye kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza pale. Waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza, kundi la tatu linasema hivi. Alafu tuangalie sisi tuko kwenye kundi lipi. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kundi la tatu, waraka wa Petro wa kwanza wa pili sura ya kwanza, anzia mstari ule wa
Mstari ule anzia mstari ule wa 3. Amen. Tasoma 3, tutaendelea mpaka mstari kama wa 9 hivi au wa 8. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 naanza hapo. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. 5. Naam, na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Mstari wa 7. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Amina. 8. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Basi Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sio tu hapo. Amen. Sasa kuna kundi la 3. Unakuta mtu anahubiri kuzaliwa mara ya pili. Hapo sasa tatizo hamna maarifa. Hamjazaliwa mara ya pili, hamna maarifa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yaani hivi vitu ambavyo vimesemwa hapa, tumesema ni tabia za kiungu, imani, wema, maarifa, kiasi, saburi, utawa, upendano wa ndugu na upendo. Hapo amesema tumekilimiwa kuwa washiriki wa tabia za kiungu. Sasa kuna mwingine ukisema kuzaliwa mara ya pili, kundi la 3 linaona kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na hizi tabia za kiungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kuna makundi matatu hayo, nitaka tuangalie si kundi ni kundi lipi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo kama umenifuatilia nilipokuwa nazungumzia kanisa la Yesu Kristo. Nabii anasema na mimi nasema kwamba kuzaliwa ni mchakato. Kwa hiyo kanisa la Yesu Kristo tumesoma nabii anasema alipowaita walihesabiwa haki. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambapo nabii alifananisha nabii kwenye Biblia panasema pale kwenye waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 9 inasema kuna watatu washuhudiao duniani. Amen. Maji, damu na roho. Na watatu hao wapatana kwa habari moja. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Nabii akasema kwamba huwa mama anapozaliwa, mama wa kawaida huwa inaanza damu. Yanaanza maji. Yanapotoka maji tunasema mama yuko anajifungua. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini anasema hajajifungua bado mpaka mtoto aje atoke. Lakini yuko anajifungua. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Baadaye inakuja damu. Inapotoka damu nasema mama anajifungua. Lakini hajajifungua mpaka mtoto atoke. Lakini huko ni kujifungua. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Baadaye anaweza akatoka mtoto, tuseme unatoka mwili. Kama mtoto hajalia, anasema mtoto mama amejifungua, lakini bahati mbaya. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Akijifungua yule mtoto akalia, tunasema tunapiga vigelegele kwamba tumempata mtoto ameingia duniani. Na kama amejifungua hajalia, huwa wakunga wana mbinu zao za kufanya kumpiga yule mtoto ili aweze kulia. Bwana Yesu abariki sana. Sasa akilia ni shangwe, akipiga wakapiga wakamfinya, sijui wakamfanyeje, mtoto hajalia
inakuwa bahati mbaya. Unakuwa ni msiba tumepata. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa akasema huo ni mchakato, na mtoto wa kiroho mchakato wake ni huo, ndio hayo maji, damu na roho ambao tunaita ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo hatua zote tatu, maji, damu na roho, ni kuzaliwa. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kama amesema alipowaita walikuwa wameamini. Wale ndugu zetu wanasema ukiamini tu tayari umezaliwa, ina maana wamehesabiwa haki, alafu hawajaendelea. Sasa mtoto anafia tumboni, si ndio? Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mtoto anafia tumboni, kama ni hivyo, mtoto anafia tumboni kwa sababu tayari yeye amehesabiwa haki, anaona imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kwamba kumbe nabii anasema ni kuamini na kuendelea mpaka upate uzima wa milele. Anaposema ni kuamini, kuzaliwa mara pili ni kuamini na kuendelea, ina maana unaendelea kuamini mpaka upate ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio kuzaliwa, na ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio sasa wewe umezaliwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa sisi wa Kristo ni nguvu fulani ya Mungu ambayo inakuja inakufanya wewe kuona madhihirisho ya neno. Zile ahadi zote ambazo Mungu alikuahidi unaona zinatekelezeka. Kama kanisa letu hili tunaloabudu, pale tunapofikia kuona kwamba wagonjwa wakiumwa tukiwaombea wanapona. Tunaona karama za kunena kwa lugha na kufasiri zinafanya kazi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapo inaonyesha kwamba kanisa hili lina ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema hivi, Waswahili wanasema aliye na mwana akosi ushuhuda. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa ina maana hivi, kama una mtoto tutasikia analia. Sasa kulia kwa mtoto nabii kafananisha na kunena kwa lugha. Kwamba kanisa linaponena kwa lugha ina maana ni mtoto amezaliwa yuko analia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Anamlilia mama yake, akitaka kitu analia, anataka kitu analia. Kwa hiyo kumbe kwa maisha ya kawaida mtoto anapolia huwa anaongea pale. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Anapolia mtoto huwa anaongea, ndio lugha ya mtoto. Sema Mungu hakuna njia nyingine aliyompa mtoto akitaka kitu ila ameweka njia ya kulia. Sasa mama huwa anakuwa anamjua mwanae. Mama mtoto akilia anajua huyu naona anataka kitu fulani, anampa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio njia aliyomwekea Mungu kwamba akitaka kitu lazima alie. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na kulia kunaonyesha mtoto yuko hai. Mtoto asiyelia ni mfu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa ile ujumbe unaosema imani, kazi ni imani katika matendo. Nabii wetu katuambia kwamba imani na matendo ni mume na mke. Matendo yameolewa na imani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo kama unasema una imani, nakwambia yako wapi matendo? Ukisema una imani, matendo hayapo, imani yako imekufa. Ni sana mtoto aliyezaliwa alafu alii. Huyo mtoto kafa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hasa kuna matendo ya kiungu ama matendo ya kimbinguni ama matendo ya Roho Mtakatifu. Haya matendo ambayo Yesu alisema kwenye Marko 16 mstari wa 17 kwamba na ishara zitafuatana na hao waaminio. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hayo ndio matendo ya mtoto wa kiroho anapokuwa ana Roho Mtakatifu, amezaliwa na uzima wa milele. Lazima tuone matendo yale aliyosema Yesu Kristo, ishara na maajabu lazima vifuatane na huyu mtu. Kama tutakuwa tunaabudu, tunakuja kanisani, tunaabudu, tunaondoka na hatuoni mambo hayo, maana yake Mungu anasema kwamba muko peke yenu, mimi siko na nyinyi. Lakini kama tutaona ishara na maajabu vikitenda kazi kati yetu, ni Mungu anasema sio nyinyi peke yenu, niko pamoja na nyinyi. Uhai wangu huko unaishi ndani yenu. Kwa sababu yale niliyosema mtatenda, ndio hayo yanatendeka. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na nabii alipohubiri ujumbe huu unasema kazi ni imani katika matendo, aliona kuna makanisa mengi yanakiri kwamba yana imani, lakini matendo ya Roho Mtakatifu hayapo.
Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo sasa unapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uhai wa Mungu unaingia ndani yako, unafanya kanisa liwe na matendo ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kanisa linakuwa hai. Sasa baada ya kuhubiri hivyo, tukaona nabii anasema walipoitwa na Yesu wale wanafunzi wake aliwahesabia haki. Miaka 3.5 alikuwa anawafundisha neno. Akati anawafundisha neno ndio Yohana 17:17 imesema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kumbe sasa miaka 3.5 wakati anawafundisha walikuwa wanatakaswa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Siku ile ya Pentekoste pale Yerusalemu walipokuwa gorofani, Matendo sura ya 2, Roho Mtakatifu akashuka pale, walikuwa wanapata ubatizo wa Roho Mtakatifu au uhai wa kimbinguni unaingia ndani yao. Uhai wa kwanza, kuzaliwa kwa kwanza, mtoto alipolia, uhai wa kidunia uliingia. Tukasema huyu mtoto ameingia duniani, ndiye amekuja duniani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Hii yote naisema ili upate kujua kwamba mbinguni tunaingia tukiwa duniani bado hatujafa, miili ya damu na nyama haijaondoka. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kama vile tulivyoingia duniani kwa kupata roho wa kidunia, tukazaliwa mara ya kwanza, tukawa na matendo ya mwili, tabia za kimwili. Nabii anasema tunazaliwa tukiwa watu wenye dhambi. Yale matendo ya mwili yaliyoandikwa kwenye Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 pale 18, 19 na kuendelea, yale matendo ya mwili tunazaliwa nayo hapa duniani. Tunapopata roho kwa mara ya kwanza, tunapozaliwa mwili wa kawaida wa damu na nyama, tunakuwa na tabia zile tumezaliwa nazo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na zile tabia tunazipata pale roho anapoingia mara ya kwanza. Roho yako inapoingia, unapolia, tayari we tabia zipo. Hata kama hujafanya kosa lolote, tayari hiyo roho uliyopata ni roho ya ulimwengu, ni roho ya kidunia, na wewe ndio umeingia duniani hapo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa unaposafiri umeamini neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huletwa kwa neno la Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndivyo Biblia yetu inasema. Ndivyo Biblia yetu inasema kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huletwa kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani tunayoisema sisi sio kila imani, kwa sababu kuna imani nyingi. Sisi tunasema imani ya kusikia neno la Kristo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo na ukaliamini, tayari pale imani inaanza. Bwana Yesu abariki sana. Imani inaanza hapo, kama vile tumesoma tena, akalinganisha na Mariamu aliposikia neno la yule kwenye kanisa la Pergamo. Kuna barua pale, ujumbe anaandikiwa bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Katika ujumbe ule ndio anasema vile kama Mariamu alipokuja malaika Gabrieli akampa ujumbe, na Mariamu akaamini ule ujumbe. Alipoamini Mariamu ule ujumbe, sasa yeye akatunga mimba. Sasa akasema na bibi harusi wa siku za mwisho, yani muaminio wewe wakati wa mwisho huu, unaposikia ujumbe kutoka kwa yule malaika, na malaika wetu sisi ametumwa mjumbe anaitwa William Marion Branham, akiwa na ufunuo wa neno lote. Unaposikia ujumbe kutoka kwake ukauamini, unatunga mimba ndani yako. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Hapo ndio chanzo cha mchakato, unaposikia neno la Kristo na ukaliamini kutoka kwa yule mjumbe. Maana kuna wengine wanasikia neno lakini wanajisikizia, yani wana mafunuo yao. Mariamu hakuwa na mafunuo yake, isipokuwa alikuja malaika Gabrieli akampa ujumbe. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Na wakati wetu sisi, Ufunuo 10 mstari wa 7 inasema malaika wa 7 atafunua siri ya Mungu. Marko ile inaitwa Malaki 4:5 na 6. Inasema atakuja Elia kabla hajaja siku ile iliyokuu na ya kuogofya, ile siku ambayo watu watachomwa moto. Siku ya kutisha, inabidi aje Elia nabii. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Luka 17:30 inasema hapo ndipo atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu abariki sana. Haya yote tukiyajua, tunajua kwamba kumbe Yesu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapokuja, tutamjua kwa ufunuo. Amen. Hiyo tuishike sana ndugu.
Kwa sababu kuna watu wanangoja mwana wa Adamu aje wamuone bila ufunuo. Lakini maandiko yanaonyesha kila atakapokuja watakaomjua watamjua kwa ufunuo. Sawa sawa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapo ndipo atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Huyu mwana wa Adamu anafunuliwa na nani? Anafunuliwa na huyu malaika wa Ufunuo 17. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Ambao ni mjumbe William Marion Branham. Kwa hiyo ujumbe wake sasa, yeye amekuja kama malaika Gabrieli kutuletea sisi ujumbe na kusema kwamba sisi tumebarikiwa sana kuliko waaminio wa nyakati zote. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa nini tumebarikiwa kuliko waaminio wa nyakati zote? Kwa sababu nyakati zilizopita zote kuanzia Agano la Kale, kipindi cha kina Musa, kipindi cha kina Ibrahimu, walifunuliwa neno kwa sehemu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Walifunuliwa neno kwa sehemu. Wakati wetu sisi hatufunuliwi neno kwa sehemu, sisi tunafunuliwa neno lote. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo sisi tumeishi wakati ambapo neno lote linafunuliwa. Ndio hiyo unaona wakina Danieli walitamani waishi wakati wetu, walitamani kujua siri za wakati wetu, wakaambiwa tia muhuri sio ya wakati wenu. Amen. Kwa hiyo ule wakati ambao manabii walikuwa wanautamani sana, wanauchunguza watamani wajue siri zake, ndio wakati ambapo Mungu aliona sisi tuweze kuishi. Amen. Kwa hiyo wakati wetu huu tunaoishi, siri zote za Mungu zimefunuliwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wale, kwa sababu walifunuliwa sehemu ya neno, wenyewe hawawezi kumzaa Kristo. Ndio maana tunasema nyakati za kanisa. Kanisa ni sehemu ya Kristo. Kama vile Hawa alikuwa ni sehemu ya Adamu, na kanisa nalo ni sehemu ya Yesu. Sehemu ya Yesu inafunuliwa neno kwa sehemu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Lakini wakati wetu sasa tunafunuliwa neno lote. Bwana Yesu abariki sana. Na neno lote ni mbegu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mbegu ni neno lote. Wanasema kila mbegu ili izae lazima iwe na sehemu ya kike na sehemu ya kiume. Amen. Kwa nini inakuwa na sehemu ya kike? Kwa sababu sehemu ya kiume inataka ijizae. Inapotaka ijizae, sehemu ya kiume inaletewa sehemu ya kike. Ndio maana nabii wetu akasema Adamu alipewa Hawa ili ajizae. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na Kristo alipata kanisa pale Pentekoste, kwenye Matendo sura ya 2, alipata kanisa lake ambalo lilitoka kwenye ubavu wake kama Adamu, alilitoa kwenye ubavu pale Calvary. Bwana Yesu abariki sana. Pale Calvary ndio kanisa lilitoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo. Kwa sababu alipochomwa mkuki pale kwenye ubavu, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 30 inasema askari mmoja alienda akachoma ubavu mkuki, batoka maji na damu. Alafu mstari wa 30 inasema akakata roho. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambayo hivyo sasa ni hatua tatu ambazo tunazipitia. Tunahesabiwa haki, ndio damu, maji, tunatakaswa, ndio damu, tunapata Roho Mtakatifu, tunakuwa mke wa Yesu Kristo. Mrs. Jesus. Naam. Kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambayo hiyo sasa ndio siku ya Pentekoste. Pale sasa Yesu akawa amempata binti mzuri, akawa amepata kanisa lake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Lakini hili kanisa lilikuwa sio mbegu, kwa sababu alikuwa bado hajaweka mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hajaweka mbegu vipi? Hajalipa neno lote, alijapata ufunuo wote wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na vile vile hili kanisa lilikuwa ni binti. Yaani amepata kasichana kadogo kazuri. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa haka kasichana, kwa sisi waaminio hapa, sijaandika ile miaka ya nyakati 7 za kanisa, ibidi niandike wakati wa Paulo, wakati wa Eleneo, wakati wa Martini. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Paulo aliishi kipindi hiki hapa, nimeandika wakati wa imani. Eleneo aliishi wakati wa wema. Martini aliishi wakati wa maarifa. Alafu Kolumba aliishi wakati wa kiasi. Alafu hapa aliishi Luther wakati wa saburi. Alafu wakati wa utawa aliishi John Wesley. Alafu
wakati wa ndugu William Marion Branham aliishi kipindi cha upendano wa ndugu, kipindi cha kanisa la Laodikia. Hizo ni nyakati 7 za kanisa, kwamba sasa tumeona hapa Paulo anasema kwamba inabidi tukue tufikie kima cha mtu mkamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Paulo alikuwa anahubiri nyakati 7 za kanisa, kwamba ili kanisa sasa lililozaliwa Pentekoste sasa inatakiwa lipitie vipindi 7. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na hivi vipindi 7 Mungu atakuwa anashusha tabia yake duniani. Anashusha imani wakati wa Paulo, anashusha wema wakati wa Elineo, anashusha maarifa wakati wa Martini, anashusha kiasi wakati wa Kolumba, anashusha saburi wakati wa Luther, anashusha utawa wakati wa John Wesley. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na wakati wa Laodikia, kipindi cha William Marion Branham, anashusha upendano wa ndugu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hizo ni nyakati 7 za kanisa. Wale malaika 7 walikuwa ni wajumbe 7. Ndio hao ambao tumewataja. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambao kila wakati walikuwa wanaleta chakula katika dunia, chakula cha wakati au neno la wakati. Kwa hiyo wakati wa Paulo alikuwa na neno lake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haya yote tumeyasema sana. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Sasa basi, Paulo sasa alikuwa anahubiri jinsi ya kanisa litakavyokuwa. Lakini yeye akasema hivi, nitamani nisome kidogo hapo. Soma ndugu Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Na mstari ule wa kwanza 13. Mstari ule wa 9. Amen. Usome Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 9. Amen. Biblia nasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Endelea. 10. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Amen. Nalifahamu kama mtoto mchanga. Nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. 12. Ishia tu hapo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo sisi waamini tunafundishwa wakati wa Paulo, alianza mwaka wa 53. Ilikuwa ni wakati wa Paulo. Na Wagalatia ile moja kuanzia mstari wa 6 inasema kwamba mtu yote atakayeleta injili tofauti na ile waliohubiri wakina Paulo na alaaniwe. Amen. Kwa hiyo watu wote wa Paulo ilitakiwa wahubiri kama Paulo. Na nabii wetu sisi ametuambia Paulo alikuwa ni nabii. Na alikuwa mjumbe wa kipindi chake. Naye Paulo alikuwa nabii kama Musa. Kwa sababu Musa alitokewa na nguzo ya moto akatumwa Misri. Na akaandika Agano la Kale, akaanza kuandika. Ndiye aliweka msingi wa kila kitu. Manabii wote ni kama anachukua kile ambacho alikiandika Musa anakiendeleza tu. Bwana Yesu abariki sana. Alitokewa na nguzo ya moto akatumwa Misri. Na Agano Jipya ukija unaona Paulo naye anatokewa na nguzo ya moto alipokuwa anaenda Dameski. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hiyo kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 3 na kuendelea. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo Paulo alitokewa na nguzo ya moto. Hasa kuna utofauti kati ya Paulo na mitume wengine, wakina Petro, wakina Filipo, wakina Andrea. Utofauti wao ni kwamba Paulo yeye akukutana na Yesu mwili wa nyama na damu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Paulo akukutana na Yesu mwili wa nyama na damu. Petro, Yohana na Yakobo, wanafunzi wengine wote waliuona Yesu mwili wa nyama na damu. Lakini Paulo aliona kilichokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu kulikuwa na nguzo ya moto, na hiyo ndio ilimtokea Paulo. Amen. Kwa hiyo Paulo kwa jinsi hii alikuwa na ufunuo mkubwa, alikuwa anamjua Mungu kuliko kina Petro, kuliko kina Yohana, kuliko kina Yakobo, kwa sababu yeye ametokewa na yule niko ambaye niko. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Amen. Petro, Yohana na Yakobo waliona mwili wa damu na nyama uliomficha Niko, ambaye Niko yuko ndani ya huo mwili. Lakini Paulo aliona kilichokuwa ndani ya huo mwili. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Paulo alikuwa na ufunuo mkubwa kuliko hao wengine. Ndio maana akawa mjumbe, Bwana Yesu abariki sana, wa kwanza wa kanisa. Ndio maana alikuwa nabii. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yale ambayo tunasoma kwenye Agano la Kale, vile wana wa Israeli walikuwa nasafiri kwenda Kanani, walikula mana kwa siku 7. Bwana Yesu abariki sana. Ile ilikuwa inaonyesha kivuli kwamba kanisa la kwetu la mataifa kuna siku 7. Ambazo hizo siku 7 ni nyakati 7 za kanisa. Hizo nyakati 7 za kanisa, Mungu ataleta chakula chake cha uzima ambayo ni maana, na hiyo maana ni neno la uzima. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Atakuwa anawapa kanisa lake. Kwa hiyo alileta maana ya kweli kweli. Bwana Yesu abariki sana. Ile ya Agano la Kale ilikuwa maana ya kivuli au maana ya mfano. Ndio maana kwenye sura ya 6 kitabu cha Yohana kuanzia mstari wa 47 nabii anasema Yesu anasema, baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Lakini mtu atakayekula chakula nitakachompa mimi, huyo hata kufa ataishi milele. Amen. Na chakula nitakachompa mimi ni mwili wangu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Wakati huo yeye amesema yeye ni neno. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Mafarisayo walikimbia, walijua wanakula mwili wa nyama na damu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa hiyo na mimi nikisema hivyo napenda kurudia na mimi ninavyomaanisha. Hata sisi tunapomaanisha hapa, tunaposema kuzaliwa mara ya pili, tunazungumza yule mtu wa ndani ambaye ni nafsi, hatuzungumzi mwili wa nyama na damu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Tunaposema Yesu ni Mungu, hatuzungumzi mwili wa Yesu wa damu na nyama uliokaa tumboni mwa Mariamu. Tunazungumza yule ambaye ni nguzo ya moto, Niko ambaye alikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Huyo ndio Yesu tunayemzungumzia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na hata sisi tunapomzungumzia Wilfred, hatuzungumzi ili cover mnaoliona. Tunazungumza yule Wilfred aliye ndani ya huu mwili. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambaye hatujawahi kumuona. Siku moja tukitoka kwenye mwili huu tutaonana uso kwa uso sasa. Sasa hivi tunaona miili tu ambayo tunaishi ndani yake. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo walimwengu wasio na ufunuo huo wenyewe wanajua miili ndio mtu, lakini sisi tumepata ufunuo. Ndio maana mambo haya tunajua kwa ufunuo. Tunajua ndani ya mwili kuna kitu kinaitwa roho, na hiyo roho ndio huyo mtu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Siku moja tutatoka katika hii nyumba. Bwana Yesu abariki sana. Tutaenda kwenye nyumba nyingine. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kwa nini nasema hivi? Nataka nilete kitu fulani tuweze kukiona. Huyu mtu anayezaliwa mara ya pili sasa, baada ya Pentekosti ikabidi aanze kukua. Akue mpaka akifikie kima cha Kristo. Tumesoma hapo kwenye Mathayo nasema tutakuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Wale watu wanasema Bwana, sisi ni wenye dhambi, hatuwezi kuwa wakamilifu, sisi ni wadhaifu, wanapinga neno. Neno linasema sisi tutakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Hebu sijui nirudie hilo tulione. Kwa sababu wengi wanalipinga. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Tutakuwa wakamilifu kama yeye alivyokuwa mkamilifu. Turudie tu ili kuhakiki. Amen. Mathayo 5 mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Neno la Mungu linasema sisi hapa. Yaani hapo ni sawa sawa Mariamu anapoambia wewe Mariamu utamzaa mwana wa Mungu bila mwanamume. Haleluya. Na sisi tutaambiwa sisi, yani wewe dada ambaye uko hapa, wewe ndugu ambaye uko hapa, na mimi huku mchungaji, tunaambiwa sisi tutakuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Hasa anaposema sisi sio mwili wa nyama na damu, hapana. Sisi ni nafsi. Nafsi yetu itakuwa kamilifu kama Mungu alivyokuwa mkamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Na nafsi tuliiona. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Nafsi kwenye ule ujumbe wa
Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tulikuwa tumeandika kuhusu nafsi kwenye ujumbe huu, naona hapa kidogo nani. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa kama taipata taisoma, nitawaonesha ili muinani. Nafsi, nabii anasema aliulizwa ataje utofauti wa nafsi na roho. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Swali la 157. Anaelezea, anasema nafsi ni tabia ya roho. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo nafsi ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Na hiyo nafsi ndio mtu. Tunayemsema hapa, tusemi mwili. Mwili hauwezi kuwa mkamilifu. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Mwili hauwezi kuwa mkamilifu, lakini roho, nafsi ndio inayokamilika, sio mwili. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo wale wanaosema mwanadamu ni mdhaifu, sijui wenyewe wanadhani mwanadamu ni mwili. Hasa sisi jicho letu linaona ndani ya mwanadamu kuna nafsi, na tunajua huyo ndio mtu, na mtu anapotoka tunaona mwili unabaki, tunaupeleka kaburini, ule sio yeye. Huo ni ujinga. Kujua mtu ni mwili ni ujinga. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Haleluya. Ile ambayo tulikuwa tunasema kwamba nabii anasema kwamba Biblia ni mchezo wa zuzua au mchezo wa fungo kubwa. Kwa hiyo wale sasa wamezuzuka, wanadhani mwili ndio mtu, na hata huyu mtu anapokufa akatoka ndani ya mwili wake, bado ule mwili wanaubeba huku yeye hayupo, wanadhani ndio yeye. Bwana Yesu awabariki sana. Eti dokuta watu naongea nao, tunapita kwenye makaburi, labda ndugu yake alitoka akasema fulani yuko pale. Sasa ikipita kama miaka mingapi? Manake nabii alisema kama miaka 100 hivi mifupa nayo inakuwa ishaoza. Sijui ikipita kama miaka 200 sasa tukaenda kufukua pale, sijui atasema ni fulani yuko pale, sijui anasemaje sasa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Yaani sijui pale ndio anajua kapotea yeye. Sinajua hili dongo, limwili dongo. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Nilisharudi kuwa dongo, lakini mwenyewe aliyekuwa ndani ya Mungu alikuja duniani akakaa kwenye dongo, akatoka akarudi tena alikokuwa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Na sisi ndio tunaelezea hiyo safari ya sisi kutoka kwetu mbinguni tukaja duniani, alafu tunarudi. Hapa tunaelezana jinsi ya kurudi, lakini tulishajua kwamba sisi tulikuwa mbinguni, tulishuka hapa duniani. Tunaposhuka tunawekwa ndani ya dongo, nyumba ya dunia. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Sasa basi, nyakati 7 za kanisa, ndiyo kanisa lilikuwa linakuwa ili kufikia kima cha Kristo. Sasa hizi tabia za kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro, sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 4 hivi. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Hizo ni tabia za kiungu, na hizo ndio Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Mungu, watu wanashindwa kujua Mungu nini. Mungu ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Sio Mungu tu, hata wewe ni tabia. Vile alivyozungumzia nafsi ni tabia kwenye swali la 157, na Mungu naye ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Msilale. Bwana Yesu awabariki sana. Na Mungu naye ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Hata Roho Mtakatifu jamani ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Sijui mnaipata hiyo? Tunaposema kwamba huyu ana roho ya nguruwe, ina maana ana tabia za nguruwe. Sasa tunaposema huyu ana roho ya tausi, ina maana ana tabia za tausi. Tunaposema huyu ana roho ya nyani, maana yake ana tabia za nyani. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo hata uwe na umbo la kibinadamu, tukiona unaishi polini, unarukia kwenye miti, unarukia kwenye miti, unakula matunda nini, tukikufuata unakimbilia polini, tunajua huyu ana roho ya nyani. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo roho ya kitu ni tabia ya hicho kitu, na hiyo tabia ndio kitu chenyewe, ndio yeye. Kwa hiyo mimi ni tabia. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Hasa tabia ya kwanza ambayo sio tabia ya kiungu, kama hii tunasema matendo ya mwili, uongo, chuki, Wagalatia 5 mstari wa 9 na kuendelea, wa 19 na kuendelea, chuki, uongo, hasira, zile tabia zile. Bwana Yesu awabariki sana. Zile tabia zile tabia ukiwa nazo, ndio maandiko yanasema unakuwa na nafsi iliyokufa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Nafsi ambayo haina uzima wa milele.
Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na mara nyingi nabii wetu ametuelezea kuhusu mbegu za kisasa, mimea ya kisasa, uzao chotara, huwezi kujizaa, sijui nini. Ameelezea uzao chotara, ameelezea kuku wa kisasa kwamba yeye hajizai. Sijui ameelezea vitu vingi vya kisasa vya kisasa vya kisasa vya kisasa. Ameelezea hadi kutengeneza vitu, mabati haya ametengeneza, mwanasayansi amechanganya vitu ambavyo Mungu kaumba, kachukua kitu fulani aliumba Mungu, sijui nini, mawe, sijui mchanga, kasaga, sijui kachukua nini, katengeneza bati. Ni la kisasa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hasa kwa sababu ni la kisasa ndio maana linaoza. Kuoza linarudi kwenye asili ambayo aliyoiumba. Kama jiwe linarudi kuwa jiwe, kama ni udongo unarudi kuwa udongo. Kila kitu kinarudi mahali pake Mungu aliumba, kwa sababu kimetengenezwa na mwanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na cha kisasa hakijizai kwa sababu chenyewe sasa cha kutengeneza na mwanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hasa amefundisha hivyo kuonyesha kwamba tunapozaliwa hapa duniani tunazaliwa kisasa, niseme hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Uzazi wa kujuana kimwili ni uzazi wa kisasa, ni uzao chotara. Tunakuwa na uhai wa muda kama kuku wa kisasa. Uzazi huo hauwezi kujizaa milele. Hapa tunazungumza uzima wa milele. Kwa hiyo wote waliozaliwa kimwili, kama hawaamini mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili kwa neno, hao sasa watakufa, alafu habari yao inasahaulika. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini ili uzaliwe mara ya pili inabidi uamini neno la Mungu. Wale wanaozaliwa kwa neno, hao ndio sio uzao chotara. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hao ndio uzao, ile neno la Mungu ndio mbegu ile ya asili. Ukizaliwa na neno la Mungu utaishi milele, haufi. Amen. Ukizaliwa kwa kujuana kimwili unakufa. Ni kuzaliwa kinyama. Hata wanasayansi wametusaidia. Wanasema huu mwili ni mnyama. Ni mnyama kweli. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Huu mwili ni mnyama tu. Kwa hiyo ukizaliwa hapa duniani unazaliwa kinyama tu, unazaliwa dongo tu. Na uzima wa milele hauna. Ili upate uzima wa milele lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa ukizaliwa mara ya pili ndio hizi tabia inabidi zikuwepo. Hizi tabia za kiungu kwenye kitabu cha waraka wa Petro sura ile ya kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 4 au wa 3 na kuendelea pale, zile tabia hizi ambazo nimeziandika hapa, hizi tabia hizi, Bwana Yesu abariki sana. Amen. Zinaonyesha ni kukua. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sisi ni waaminio wa kuzaliwa mara ya pili. Tunaamini kila sehemu kwamba kuzaliwa mara pili ni prosesi, kama vile mwanadamu wa kawaida anapozaliwa anatunga mimba, hapo anaenda anazaliwa leba, hapo akishazaliwa akawa hai, sasa kaja duniani, inabidi akue duniani afikie kimo cha utu uzima. Sisi hatuiti mtu mkamilifu anayezaliwa duniani, tunaita mtu mzima. Amen. Nisikia wanasema mtu mzima ni kuanzia miaka 40. Bwana Yesu abariki sana. Waswahili wanasema hivi, kuanzia miaka 40 ndio mtu mzima. Hapo nabii wetu anatuambia kizazi ni miaka 40. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo huyu mwanadamu anakuwa anafia kima cha mtu mzima. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili inabidi na wewe ukue ufikie kima cha mtu mkamilifu. Na mtu mkamilifu ni Kristo, na Kristo ni neno. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kristo ni neno lote, sio mwili ule uliokaa tumboni mwa Mariamu, hapana. Kwetu sisi tunapozungumza ni neno. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mara fulani nabii wetu anasema Kristo ni neno lililotiwa mafuta. Bwana Yesu abariki sana. Yaani kwamba haya maneno ya Mungu alitamkwa, sasa inakuja Roho Mtakatifu ndio mafuta yanawisha hayo maneno na kuwa hai. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haya maneno yakiwa hai, huyo ndio Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kweli tunasema Kristo ni mtu mmoja. Bwana Yesu abariki sana. Na maandiko yanasema hakuna aliye haki, hakuna mkamilifu, ni Kristo peke yake, si ndio? Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio inasema hivi, lakini tumekuwa tukisoma hapa kwenye Wakorinto, nitaka tusome tena. Wakorinto ile 15. Wakorinto wangapi? Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa anzia mstari wa 44
Amen. Na kuendelea mpaka wa 50 hivi. Amen. Mstari wa 44 Wakorintho wa kwanza 15. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Amen. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Mtu wa kwanza ni wa udongo. Uende kwa kituo hapo, nataka nikazie. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Ni wa udongo. Ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo. Kama alivyo yeye wa udongo. Ndivyo walivyo walio wa udongo. Ndivyo alivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni. Na kama alivyo yeye wa mbinguni. Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Malizia 50 hapo. Ndugu zangu, nisemayo ni haya. Nisemayo ni haya. Ya kuwa nyama na damu. Ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Wala uharibifu. Wala uharibifu. Kurithi kuto kuharibika. Kurithi kuto kuharibika. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa maana yangu ni hivi, nabii anaelezea hapo na sisi tunaona hapo Biblia inasema, ndugu yetu Paulo katuandikia, hapo ina maana hivi. Unaona sisi hapa, sisi mtu wa udongo ni Adamu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Adamu ndio aliumbwa kwa udongo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mungu akachukua udongo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mtu wa udongo ni huyu mmoja. Lakini huyu mtu amejizaa. Kama tulivyochukua sura yake yeye aliye wa udongo, Adamu, ndivyo tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni, Kristo. Kwa hiyo kuna mwili wa udongo na kuna mwili wa mbinguni. Nikiwa na maana hivi, Yesu katika mwili ule wa kimbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mwili wa udongo, Yesu ni mwana wa Adamu. Amen. Mwili wa kimbinguni, Adamu ni mtoto wa Yesu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Tumebadilishana. Sasa huyu Adamu wa udongo, sisi wote tumechukua mfano wake. Kwa hiyo amezaa watoto wengi ambao watoto wote hao ni udongo kama yeye alivyo udongo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na vile vile sasa, kama vile ambavyo tulichukua sura hiyo, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, ni mmoja. Na huyu Yesu Kristo, vile tumechukua sura ya Adamu, ndivyo tunachukua sura ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Vile vile kwamba hamna mkamilifu, ni mmoja, ni Yesu. Sasa huyu mkamilifu anajizaa. Alisema punje ya ngano, alitoa mfano wa punje ya ngano. Kwamba punje ya ngano haiwezi kuzaa ikiwa katika hali hiyo hiyo. Inabidi ingie alizini ioze, alafu iote. Baadaye inazaa ngano nyingi. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Yesu sasa, yeye ndio maana nimechora huu mchoro kuonyesha. Bwana Yesu abariki sana. Wakristo tumezoea tu kuona mchoro huu wa piramidi hapa ikiwa na kifuniko. Jiwe la kifuniko huko juu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mimi ili tuelewe vizuri, nimetoa mfano wa mmea huu hapa. Bwana Yesu abariki sana. Yesu alijifananisha na punje ya ngano. Bwana Yesu abariki sana. Mimi nimefananisha na punje ya mtama. Yaani huu hapa mtama, na mtama na ngano uzuri wake vinafanana. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo mtama sasa, mbegu ilikuwa punje moja, hizi huku juu ni punje. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ilikuwa punje moja ya mtama. Ilipandwa alizini. Ilivyopandwa ikaanza mchakato wa kukua. Katika kukua ikaanza kutoa hivi vitu. Inatoa hivi vitu, matawi, majani, shina, nini inakuwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kwa Yesu alivyokufa pale msalabani, akafa pale, ikaja wakati wa kwanza wa kanisa, akaanza kutoa vitu hivi: imani, wema, maarifa, kiasi, saburi, utawa.
Bwana Yesu abariki sana. Hapa huu mmea unapokuwa ukiangalia mtama, unapotoa shina, sijui majani na kila kitu vinakutoa, unajifunua kuonyesha kilichokuwa ndani ya mbegu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Mungu anasema nabii anaonyesha sura ya mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Yaani kinaonekana kitu kiko ndani ya mbegu, ndio kinatoka kinaonekana kikishaisha. Kwa hiyo kujuu kimeshajifunua chote, inajifunga tena. Inarudi tena mbegu. Ila sasa kwa mchakato huu, huku juu zinakuwa mbegu nyingi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Sasa nyakati 7 za kanisa lilikuwa likikua. Yesu amezaa kanisa, anataka kuzaa watoto wengine kama yeye. Tutakuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo nyakati 7 za kanisa lilikuwa linakuwa linatoa rangi ilikuwa ndani ya mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu Luka 8:11 anasema neno la Mungu ni mbegu. Na neno la Mungu nabii katuambia kwenye swali namba 1 katika maswali na majibu kuhusu kitabu cha Mwanzo, ametuambia kwamba mbegu ni mwili wa kimbinguni, mwili wa neno. Ulianza mmoja tu, ndio lile neno alilokuwa anahubiri nani? Yohana akasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Kabla ya mwanzo palikuwa na neno, ndio lilianza. Lile neno ni mwili wa Yesu wa neno. Hasa hilo neno ndio punje ya ngano. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kama hivi unaona vitu vyote vilikuwa ndani ya mbegu. Na anasema pale wakati Yesu yuko peke yake katika mwili wa kimbinguni wa neno, ile logosi, pale alianza kuwaza vitu ambavyo vitakuwepo. Na alipoanza kuwaza akaanza kuvitamka. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hasa kutamka hiyo hivi ni kama sasa mchakato hivi vinatokea. Vile vitu alivyokuwa anatamka vinatokea, vitu ambavyo vilikuwa ndani yake. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wote anasema iwe nuru ikawa, sijui iwe nini ikawa, iwe nini ikawa, iwe nini. Anavitoa vitu ndani yake. Kama vile mbegu ikipandwa sasa inaanza kuota, inatoa vitu vilivyokuwa ndani ya mbegu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Ndio nabii anasema vitu vyote tunavyoviona ambavyo vilinenwa na Mungu vilikuwa ndani ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu vilikuwa ndani ya Mungu, vyote vilivyonenwa vitaishi milele. Vile ambavyo vikunenwa na Mungu vitakufa. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Mungu akawa anatoa mawazo yake. Mawazo yake ni vile vitu vilikuwa ndani yake, alikuwa anaviwaza, vikatokea vyote. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa huu mwili ambao ulikuwa na vitu vyote ndani, huu mwili unaitwa neno la Mungu. Haleluya. Unataka uzae miili mingine kama huu. Miili mingine ambayo ni neno na yenyewe. Ndio maana tunasoma neno ili tuishi neno, tufuate kila kitu ili tuwe neno, ili vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba viwe ndani yetu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Vikiwa ndani yetu tuna uzima wa milele, na ndio tunaitwa bibi harusi. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana yake. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Huo ufunuo watu wanashindwa kuona. Ndio ufunuo mkubwa. Ndio ufunuo ukipata na mimi utarukaruka na kucheza. Unajiona wewe ni mtu wa thamani sana. Amen. Haleluya. Sisi ni watu wa thamani. Sasa sisi tunalisi utu wa Mungu. Ndio hapa nasema sisi ni walisi wa mbingu. Hasa kulisi mbingu, atulisi mali zake zile. Bwana Yesu abariki sana. Kama vile ukisoma Isaka alikuwa mlisi wa Ibrahimu, si ndio? Lakini kulikuwa na watoto waliozaa na Ketula, yule mke mwingine baada ya Sara kufa, Ibrahimu alizaa naye. Wale walipewa zawadi. Ndio. Lakini Isaka alikuwa mlisi wa Ibrahimu, alilisi utu wa Ibrahimu. Ibrahimu alipokufa, Isaka akawa Ibrahimu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Na ndio maana tunazaliwa mara ya pili, kwa sababu mtoto ndio anakuwa mlisi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sisi tunalisi utu wa Mungu. Tukilisi utu wa Mungu, ina mali zake zote ni zetu. Tena ziko kwenye damu yetu. Hakuna njia ya kutoka kwenye hiyo kitu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Huo ndio ufunuo anaokuletea William Marion Branham, mjumbe wa wakati wetu. Nashangaa watu wengine hawasomi habari zake, wanamponda tu, hawaelewi huyu mtu ana vitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mimi mtu nisienda shule, Bwana Yesu abariki sana, nafahamu mambo haya kwa kupitia William Marion Branham. Amenitoa ujinga. Na wahubiria watu wana PhD. Hapo wanachanganyikiwa kwamba huyu mtu anajuaje haya mambo, lakini kuna mjumbe anayejua mambo yote.
Amen. Wanasema kwamba elimu haina mwisho, lakini mimi nimejua kwamba elimu ina mwisho. Mwisho wake ni neno la Mungu lililohubiriwa na William Marion Branham. Amen. Hilo ndio mwisho wa elimu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ambalo na mimi nimeamini huko. Haleluya. Amen. Hilo ndio neno. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa ndani ya Logos, na hii Logos inazaa vilogos vingine ambavyo ni mimi na wewe. Amen. Yule mtu wa ndani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hapa sasa ilikuwa inaonyesha ndani ya mbegu kulikuwa na vitu hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Na hapa ndio vitu hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Hapa ndio nikaonyesha mtu sasa, huyu ndio mtu mkamilifu, anakuwa. Kufika hapa sasa sijaweka shingo na maana. Huku nimeweka shingo ili nieleweshe tu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Najua pale nasema nabii anasema kwamba hapa wakati huu jiwe la kifuniko. Yaani huu upendo ndio jiwe la kifuniko. Bwana Yesu abariki sana. Lile ambalo Danieli aliliona. Bwana Yesu abariki sana. Lile jiwe ambalo Danieli aliliona lilitoka mlimani bila kuchongwa kwa mkono wa kibinadamu. Lilikuwa linakuja. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hili jiwe ni Kristo, alikuwa anakuja kwenye kanisa la Laodikia. Haleluya. Hapa kwenye upendano wa ndugu ni kanisa la Laodikia, ambalo ni kanisa la Kipentekoste lililozaliwa pale Azusa, mtaa wa Azusa, Marekani. Ilikuwa linakuja kufunika, hii ni nyumba ya Mungu, wengine wanaita nyumba ya Mungu, wengine wanaita mti au mmea, vyote ni sawa tu. Hapa ni makao ya Mungu, anakuja kukaa. Na ukiwa na tabia hizi, na maana wewe Mungu amekaa ndani yako. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Sasa tunaona upendo. Bwana Yesu abariki sana. Hii upendo ni jiwe la kifuniko. Sasa hili upendo ndio hii hapa picha hii. Hii picha inakaa hapa, jiwe la kifuniko. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kwa sababu Laodikia imekataa, likabaki hapo juu. Bwana Yesu abariki sana. Pana maana sana, nataka niseme hiyo maana hata baadaye nikija kusoma hizo jumbe, na baadaye nataka nisome, lakini naona kusoma kidogo kunachukua muda kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ngoja niseme alafu tutasoma kidogo, nitakuwa nimemaliza kwa leo, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa basi, ukiona hapo kuna kichwa kimoja. Bwana Yesu abariki sana. Hapa kuna kichwa kimoja. Sasa mara nyingi tu unafikiri kwamba ili jiwe la kifuniko ni Yesu. Si ndio? Ni Yesu peke yake ndio najua hivyo. Amen. Ni kweli ni Yesu, lakini hayuko peke yake. Amen. Ndio sababu ya kuweka mtama mwingi, kwamba mbegu inapozaa kule zinatokea nyingi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio maana hapa nikachora mtu nikakata kichwa, sijaweka shingo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Ina maana sana, hata hapa kukataa hii ina maana sana. Maana yake ni kwamba mbegu inapofika hapa ikaiva, ili shina linakuwa uchafu, zinatolewa mbegu huku. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yaani sasa hivi ni wakati, kwa sababu hii hapa ni upendo wa agape. Upendo wa kiungu ule ambao mtu unapenda hata adui yako. Bwana Yesu abariki sana. Angalia tunafundishwa, ukifundishwa hivi utaelewa kwamba kumbe hata shetani naye yuko kwa kusudi zuri. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini shetani yuko kwa kusudi zuri? Tumeshasoma neno la Mungu ni mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa mbegu ukipanda ndio inakuwa hivyo, inatoa majani, inatoa shina, kila kitu. Sasa haya majani na kila kitu ni machukuzi ya mbegu. Mbegu inapokuwa kabla haijakomaa inakuwa iko ndani, haya majani yako mabichi. Bwana Yesu abariki sana. Haya ni kama vile tuseme ni kama kiwanda fulani ambacho Mungu amekiweka cha kutengeneza hii mbegu ziwe nyingi. Amen. Kwa hiyo mbegu ziwe nyingi lazima ipitie mchakato huu wa kuwa shina, majani, nini na nini mpaka kufikia huku. Ikifikia huku kiwanda kimeshatengeneza. Na nasema pale kwenye kukauka hizi mbegu zinafyonza uhai wote, ulikuwa zinafyonza majani, kila kitu kicho vinaingiza ndani ya mbegu. Alafu mbegu zinakuwa na rangi moja nyeupe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona upendo mkamilifu ndio rangi ya Kristo, ni upendo wa agape. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ndio rangi moja. Kama vile hindi linakuwa tena rangi nyeupe, aliwi la kijani, likisha komaa linakuwa nyeupe huku linakauka. Tunaona mpunga nao vile vile, tunaona kila kitu vile vile, na kwa Kristo vile vile rangi inakuwa moja, nyeupe, lakini hiyo rangi nyeupe haiwi mbegu peke yake moja, ile inalizidi zinakuwa nyingi. Amen. Bwana Yesu abariki sana.
zinakuwa mbegu nyingi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa unapoona hichi kichwa hiki kina maana sana, ni kuonyesha kwamba wakati huu ni wa mbegu, sio ndio tunasema sio wakati wa kanisa. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Sio wakati wa kanisa, ina maana kwamba si wakati wa kuishi kwa sehemu ya neno, ni wakati wa kuishi neno lote. Na ukiweza kuishi neno lote, ni maana mume na mke wako pamoja. Nabii anasema sasa hivi tunarudi katika kifua cha Yesu. Kama vile Hawa alivyokuwa kwenye kifua cha Adamu, alikuwa ni mtu mmoja, ambaye huyu mtu mmoja ni mwanaume na mwanamke, na alikuwa na umbo la kiume. Kwa hiyo mbegu inapokomaa inakuwa na umbo la kiume. Bwana Yesu abariki sana. Mmea unapokuwa hujakomaa shambani unakuwa na umbo la kike. Inakuwa ni sehemu ya mbegu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ndio sababu ya kuweka kichwa. Ina maana sasa Kristo kajizaa. Huyu Kristo aliyejizaa zimekuwa mbegu nyingi. Wewe ni Kristo, mimi ni Kristo, kila mtu ni Kristo. Tunakuwa wakamilifu katika nyakati zetu, wakati wa mavuno. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nianzie wapi? Ngoja nianzie sasa kusoma kidogo. Manake muda umeniacha, unaenda sana na kuwa naongea sana, lakini nataka kitu fulani kipatikane hapo. Nisome kidogo. Nitasoma hapa alafu nitaenda kusoma kidogo kwenye nani. Hebu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nisome kidogo nukuu za Bwana. Nitaangalia nitakapoishia hapo hapo. Tasoma Ufunuo mlango wa 4 sehemu ya kwanza. Kuna ujumbe unaitwa Ufunuo mlango wa 4. Kumbuka Ufunuo mlango wa 4 ndio Yohana alikuwa ananyakuliwa, anaenda mbinguni, akaona mbingu zimefunguka. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ufunuo mlango wa 4. Hebu kwanza hapa. Ufunuo mlango wa 4, mlango wa kwanza, sehemu ya kwanza. Ya mwaka 60. Tarehe 10 na tarehe 30, tarehe 31. Mwezi wa 12. Paragrafu ile ya 135. Nianzie hapa kidogo. Paragrafu ya 135 tutasoma hiyo peke yake, lakini wewe utaenda nyumbani kama utatafuta, utafanikiwa soma kuanzia paragrafu ya 134 mpaka 144. Unaweza ukapata kidogo hiyo picha. Mimi nasoma moja kidogo. Ninawatakeni muone. Ndio nasoma hivyo. Ninawatakeni muone kitakachotukia. Kulikuwako na Musa kwanza. Hizo ni nyakati hizi zote 6 walizolala. Nyakati 6 za kanisa. Si hilo tu, bali Elia alikuwa yule mjumbe wa siku ya mwisho, pamoja na kundi lake la waliobadilishwa, walionyakuliwa. Amina. Sasa katika siku za usoni wakingoja kule kuja. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nimeona nisome kidogo hapa nipate kapicha, tutakuja kusoma tena siku nyingine mengi zaidi, lakini hapa nataka nianzie hapa kuelezea hii kitu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapa anasimulia vile ambavyo ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 16. Bwana Yesu asiwe sana. Mathayo 16, hebu napo nisome. Mathayo sura ya 16. Na mstari ule wa nianzie mstari wa 27. Mstari wa 27 hadi 28 anasema hivi: kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata atakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapa alikuwa anaelezea kitu hiki kwamba hapa Yesu alisema kuna watu wanaosimama hapa na waambia hawataonja mauti, hawatakufa
mpaka watakapomwona mwana wa Adamu akija katika utukufu na malaika zake watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anawaambia hivyo. Sasa alipoambia hivyo, Bwana Yesu abariki sana. Amen. Baada ya siku 6, kwenye sura ya 17 hapa anaendelea sana. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo kisa ndio alikuwa anaizungumzia Branham hapo. Anasema aliposema kuna watu hapa wataonja mauti mpaka atapomwona mwana wa Adamu akija katika utukufu wake na malaika zake watakatifu. Aliposema hivyo, ndipo sasa wakaanza kufundishana kwamba kuna wanafunzi hawatakufa mpaka kuja kwa Bwana. Wakaanza kufundishana. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini yeye anasema, yeye hakuambia kwamba hata kufa mpaka kuja kwa yeye. Anasema hawataonja mauti mpaka atapoona mwana wa Adamu akija katika ufalme na malaika watakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa baada ya siku 6, hizo siku 6 zinawakilisha nyakati 7 za kanisa. Siku ya 7 akamchukua Petro, Yohana na Yakobo, wakaenda kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Wakaona ono la kuja kwa Bwana. Pale likatimia neno, anasema baadhi yenu hawataonja mauti mpaka atapomwona mwana wa Adamu akija. Anaweza abariki sana. Amen. Kwa hiyo likatimia. Sasa wenyewe wakaendelea kufundishana, kuna watu hawafi. Hadi mimi nilipokuwa mzebuni nimewahi kusomewa andiko anasema kuna wanafunzi wa Yesu wapo mpaka sasa hivi kule Yerusalemu hawajafa. Sasa na mimi sinaamini neno. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Na mimi neno ananisomea hapa nashindwa kubisha, naona itakuwa kweli. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kumbe wamekufa wote. Na inawezekana kuna wengine wakaanza kumwona Yesu nabii wa uongo kama hivi. Kuna watu wanamwona Branham nabii wa uongo, kuna mambo ameyasema kwa namna hiyo. Na anaonekana nabii wa uongo. Na Yesu alionekana nabii wa uongo kwa sababu amesema kuna watu hawatakufa wanafunzi wake mpaka watakapomwona anakuja katika utukufu. Na kama watamuona anakuja katika utukufu, ina maana hawatakufa, watabadilishwa, kwa sababu wale ambao watamuona Bwana akija katika utukufu hawatalala mauti, watabadilishwa. Sharti hii mili ya kufa ivae kufa. Ndio maandiko yanasema hivyo. Amen. Sasa wanafunzi wake wote wamekufa. Yesu si muongo hapo. Bwana Yesu abariki sana. Hapo Yesu anaonekana bonge la nabii wa uongo. Kumbe imetimia. Ile anasema kwamba mambo makubwa yakidhihirishwa katika urahisi. Amen. Kumbe baada ya siku 6 akawachukua watu wa Petro, Yohana na Yakobo kaenda kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Walipoenda kwenye mlima wa kugeuzwa sura, wakaona sasa Musa na Eliya, na Yesu kabadilika mavazi yake yakawa meupe, na Musa na Eliya akatokea wakiwa kwenye miili ya utukufu. Haleluya. Amen. Branham ndio anasema, unaona pale yule Musa alikuwa anawakilisha waliolala wamefufuliwa. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Musa huyo, yaani hapo walikuwa wako kwenye ono. Kama Yohana, ufunuo wa Yohana sura ile ya 4, Yohana aliona mbingu zinafungua, akaona ono la mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa sababu naye mwishoni huko akaambia unampasa huyu akae hata nijapo. Kwa hiyo wakafundishana kwamba Yohana hafi mpaka Yesu atakapokuja. Lakini kumbe baadaye Yohana akaenda kwenye kisiwa cha Patmo, akaonyeshwa na Bwana nyakati zote za kanisa, akapewa kitabu cha Ufunuo, ikawa imetimia. Yohana hata kufa mpaka atakapomwona wana wa Adamu akija. Akaona nyakati 7 za kanisa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya maneno yanataka tuyashike vizuri sana, kwa sababu yanachanganya, inafunuliwa na sisi kwetu. Haya mambo yanafunuliwa kwa namna hiyo hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo Yohana ikaa imeshatimia, lakini watu wakapigwa wakasema Yohana alipokufa inawezekana, watu wakasema unaona sasa nabii wa uongo Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ulimwengu unaendelea, mitume wote wamekufa mpaka saa hizi. Na ambaye hajaona jambo hilo anaona Yesu ni muongo mkubwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini tunafunuliwa kwamba Yesu sio muongo mkubwa. Na hayo nabii anatufunulia ili na sisi tuone ahadi zetu za wakati wetu, vile tuliahidiwa kwamba nyakati zetu ndio Bwana atakuja kunyakua kanisa, na tukaambiwa hilo kanisa itanyakuliwa kwa siri. Bwana atakuja kama mwivi kunyakua kanisa.
Na maandiko kwenye Wathesalonike anasema atakuja, na hao watakaomuona Bwana anakuja ni wale ambao watauona kwa ufunuo. Amen. Na kunyakuliwa kwenyewe ni ufunuo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Inabidi tufunuliwe kunyakuliwa ni kitu gani? Ndio maana yake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Na nyama na damu vitalisi ufalme sio mwili huu wa unyakuliwi. Tunanyakuliwa huyo mtu wa ndani. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hayo nimetanguliza tu kuonyesha vile ambavyo Musa aliwakilisha waliolala. Bwana Yesu abariki sana. Alafu Elia aliwakilisha walio hai. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Waliolala ni kina nani? Kuanzia Paulo, Eleneo, Kolumba, Martin Luther na John Wesley. Hao ni waliolala. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo waliwakilishwa na Musa kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Musa alikufa lakini alionekana katika ono kwamba yuko hai. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na Elia aliwakilisha walio hai. Elia ni nani? Ndugu William Marion Branham. Alituwakilisha. Yule Elia alituwakilisha kwenye mlima wa kugeuza sura. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa tutaitoa ile siku zinazokuja, tutaiweka sunset, tutaona inatimia vile vile. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa sababu sunset kulikuwa na malaika 7. Haleluya. Amen. Sunset kulikuwa na malaika 7 walioumba umbo la piramidi. Hili hapa. Alafu na Yesu naye alikuwepo hapo. Kwamba wale malaika 6 walikuwa wanawakilisha waliolala. Na yule wa 7 alikuwa anawakilisha walio hai. Lakini waliopata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna watu wanasema amenyakuliwa kiroho, sijui nini katika ulimwengu wa roho, kama vile na nini, lakini hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Nitaka niseme kitu fulani, nashangaa tu nimeenda huko, lakini nataka niseme kitu fulani. Ndio nadhani imeeleweka. Ndio sababu ya kuchora kichwa hapa, kuonyesha ni mbegu sasa hivi, sio wakati wa kanisa. Ndio wengine wanasema ni wakati wa bibi harusi. Ni wakati wa kufunga ndoa na Kristo. Mume na mke wanakuwa mmoja. Haleluya. Nyakati hizo zilizopita walikuwa wenyewe wanaishi sehemu ya neno. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa nisome kidogo ili nimalize, muda unaenda haraka sana na Kuna ujumbe hapa unaitwa kimo cha mtu mkamilifu. Unaitwa kimo cha mtu mkamilifu. Nitaka nisome kidogo, hata kama sijamaliza tarudia tena siku nyingine. Nitamalizia. Kimo cha mtu mkamilifu ilihubiriwa mwaka 62 tarehe 14 mwezi wa 10. Ukurasa ule wa 52. Ukurasa wa 52 paragrafu ya 351 mpaka 352. Tasoma kidogo hapo, karibu nimalize. 351 mpaka 352. Inasema hivi: sasa tunaweka damu ya Yesu Kristo ndani. Unaona? Na hiyo inaleta imani ya Yesu Kristo, nguvu za Yesu Kristo, maarifa ya Yesu Kristo, kiasi cha Yesu Kristo, saburi ya Yesu Kristo, utawa wa Yesu Kristo, upendano wa ndugu wa Yesu Kristo, na upendo wa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Yaani hapa niliposoma unapata kujua kumbe tunaposema Yesu ni hizo tabia. Amen. Kwa hiyo hizo tabia ukiweka ndani, umemweka Yesu ndani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na ndio kukua, kwa sababu mtoto anapokuwa ufahamu unaongezeka. Huo ufahamu ni hizi tabia za kiungu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na zikiwa zote hizo tayari, wewe ni kila alicho Mungu, na wewe unakuwa mtu mzima katika Kristo. Ndio tunaita mtu mkamilifu, yule mtu wa ndani. Lakini Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu Kristo, yeye ndiye kichwa kinachokutawala. Ndio hichi hapa kichwa, huku nimechora kichwa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Lakini kichwa na kiwiliwili sasa vimeungana, amekuwa ni mwanamume wote. Anasema kinachokutawala,
na miguu yako ndiyo msingi. Tumeweka huko mguu, ambapo kwa nasema imani ni msingi, na huku nikaweka mguu. Bwana Yesu abariki sana. Anasema msingi, imani, na miguu yako ndiyo msingi, imani. Ndugu Branham anagonga juu ya mimbara mara 2. Amina. Kutawaliwa na kichwa, kuchukua deshi. Ndugu Branham anapiga makofi mara 2. Haya basi, huyo hapo mtu mkamilifu wa Mungu wakati anapokuwa na nguvu hizi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo imani ndio miguu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo amekuwa mpaka hapa, amefika shingoni. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ukija huku juu sasa, amekuwa mbegu, na mbegu amekusanya vyote hivi, vimekuwa pamoja, imetoka rangi moja. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kama vile jua unavyoliona leupe, anatuambia ina rangi 7 za upindo wa mvua, imezichanganya pamoja. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Imetoka rangi moja nyeupe. Kwa Kristo hiyo rangi nyeupe inaitwa upendo mkamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Au upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Upendo wa kiungu. Ndio hiyo jiwe la kifuniko. Sio kitu kingine, ni hivi vitu vikiwa pamoja vimekusanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alafu Mungu akiwakilisha kanisa lake kama bibi harusi, mwanamke. Mungu anawakilisha kanisa lake kama bibi harusi, na jinsi anavyomjenga kila mtu binafsi kuwa mwanawe, kuingia katika bibi harusi huyo. Pia amemleta bibi harusi kupitia katika nyakati hizi. Ndugu Branham anagonga kwenye ubao mara ubao wake wa chaki mara 7 mpaka atakapolifikisha kanisa hili moja kamilifu humu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kumbe nyakati 7 za kanisa lilikuwa linapitia vipindi 7 kwa jumla. Tabia hizi Mungu alikuwa anazileta duniani, au kwa labda nyingine Mungu alikuwa anashuka ndani ya watu. Bwana Yesu abariki sana. Na baada ya hivyo tunaona kwamba nyakati 7 za kanisa baada ya kuisha, sasa anakuja kwa mtu binafsi. Vile alilitendea kanisa, ndio anamtendea mtu binafsi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Anamtendea mtu binafsi hivyo vile ametendea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa, wakati huu wa mwisho, tabia hizo zote zimekusanywa, ndio mimi na wewe tunakuwa mbegu. Kila mmoja anakuwa Kristo, mbegu. Huyo ndio bibi harusi, mtu binafsi, ndio anamaanisha hivyo. Hebu niongezee tena kidogo, mtu mkamilifu. Ule ujumbe unasema nafsi ni tabia ya mtu, unapatikana kwenye ujumbe wa 61 tarehe 15 mwezi wa 10, maswali na majibu, pala ya 157 mpaka 160. Hapo utapata kwamba mtu ni nafsi na nafsi ni tabia, na unapozaliwa mara pili unabadilisha hiyo tabia. Kwa hiyo tabia ndio inatolewa, inaingizwa ndani ya mwili. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa hizi tabia zote 7, Bwana Yesu abariki sana. Amen. Tunaposema kuja kwa Bwana, hizi tabia zote 7 zinapokuja ndani yako, ndio Kristo. Kaja. Na hii iko kwenye ukurasa ule wa 68 paragrafu ya 451. Anasema tia kwenye imani yako nguvu, tia kwenye wema wako maarifa, katika maarifa yako kiasi, na katika kiasi chako saburi, na katika saburi yako utawa, na katika utawa wako upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu Roho Mtakatifu, na ndipo Kristo anakuja. Maana chini yake tu Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo katika kanisa, kudhihirisha sifa hizo Roho. Jamani, Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hizo sifa ndio Kristo kuja ndani yako. Bwana Yesu abariki sana. Au kwa namna mwingine, wewe unakuwa Kristo kwa kuwa na tabia za kiungu. Amen. Wewe unakuwa Mungu Kristo. Huyo ndio bibi harusi ambaye tunamsema. Kwa hiyo ukitia hizo tabia ndani yako,
wewe unakuwa ni nyumba ya Mungu na Mungu anakuwa anaishi ndani yako. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hicho kimo cha mtu mkamilifu nikiwa na maana ni hizo tabia 7 zikiwa ndani yako. Hapo sio kuzaliwa, hapo ni kukua. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ni kukua mtu mkamilifu. Utakuwa wakamilifu kama yeye alivyokuwa mkamilifu. Tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo ndio siri. Ina maana ukiwa na hizo tabia 7, wewe ni kila alicho Mungu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Sasa baada ya hayo nitaka nisome tena kukumbusha kidogo, alafu nitasoma paragrafu kama 2, alafu niwe nimemaliza. Ujumbe wetu ule wa Isikuu kidogo. Ujumbe wa Isikuu. Ukurasa wa 30, paragrafu ile ya 169. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Tasoma paragrafu ya 169 mpaka 170 hapo. Sikiliza siri nyingine hiyo. Bwana Yesu abariki sana, ambayo Amen. Mungu ametuzawadia na ametufunulia. Anasema hivi, kwa hisi hiyo, unaelewa hisi ipi? Hisi ya 6. Amen. Ambayo hisi ya 6 amesema ni imani. Imani. Amen. Na akasema imani ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu imani ndio inatufanya tuamini neno la Mungu, na tukiendelea kuamini neno la Mungu kadri tunavyolitii neno la Mungu, tunaenda tunahesabiwa haki, inatupeleka imani, tunatakaswa kwa imani, tunapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alafu tunakuwa mtu mkamilifu. Hasa kukua kufikia kama mtu mkamilifu, hivyo vitu vyote, mchakato wote unaletwa na imani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kwa hisi hiyo Mungu alinena wakati ya kukua na kitu. Hiyo hisi ni nini? Hiyo hisi kuu ni Mungu, imani. Kwa hiyo kumbe imani ni Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kama vile ambavyo nimesema kwamba kabla ya ubatizo wa Roho Mtakatifu pale Pentekoste walikuwa na imani yao, yani imani, lakini imani ambayo kuishi neno hakujawa asili yao. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ni kama anajing'ang'aniza, na maana kama vile mama anavyokuwa kwenye utungu wa kuzaa. Bwana Yesu abariki sana. Anakuwa anapambana kuzaa mtoto. Ni sawa na vile wewe kuna mambo yanatakiwa utengeneze. Amen. Yanauma. Kwa hiyo unasikia uchungu, lakini inabidi uzae mtoto, inabidi uyatengeneze tu, utake usitake, inabidi ufanye hivyo vitu. Pale ni mtoto anazaliwa. Kama ujisikii kutengeneza mambo maovu uliyofanya, na maana wewe hauna utungu wa kuzaa. Hakuna mtoto anayezaliwa kwako, lakini unapotengeneza mambo maovu uliyofanya ambayo yanakuuma, unaona ni vigumu kuyatekeleza, pale wewe uko kwenye utungu wa kuzaa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na anafanisha na mama anapokuwa anapambana katika uzazi, anasema pale mama anakuwa amekufa. Ni kufa na kupona. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Anaenda alafu baadaye mtoto anatoka. Akishatoka mtoto, ndio pale nilisoma kwamba anakuwa anavuta yale mapumzi kwa pua zake sasa, sio kupitia mama. Ina maana tayari huyu mtoto ana uhai wake mwenyewe, anajitegemea. Sawa sawa na wewe unapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu, sasa wewe sasa tayari uhai wa Mungu uko ndani yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaishi, yaani ina maana ni Mungu mwenyewe ndani yako anaishi neno lake. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Sio wewe kwa nguvu zako wala ujing'ang'anizi. Lakini huku kuna mambo nabii anasema unaweza ukihesabiwa haki, unaweza kuwa unatamani vitu vibaya. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo inabidi ujizuilie. Makundi ya watu ambao mlikuwa mnashirikiana kufanya mambo maovu, inabidi ujiepushe, kwa sababu ukikaa nao utafanya. Kama ulikuwa unakunywa pombe, ukikaa na walevi utakunywa. Kwa hiyo ujizuilie. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini ukipata Roho Mtakatifu, akaja Roho Mtakatifu ndani yako, yani ubatizo wa Roho Mtakatifu, ile kiu inakuwa haipo. Unaweza ukakaa na mlevi na usinywe pombe. Amen. Na wala usitamani. Kwa sababu wewe kutokunywa pombe ni asili yako. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio hapo tunasema yule mtu wa kale anakuwa amekufa sasa. Ni Kristo anaishi. Huyo Kristo ni wewe mwenyewe mwingine. Ni Kristo kajizaa tena. Wamekuwa Wakristo wengi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Au Kristo kajigawanya. Wamekuwa watu wengi.
Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana yake. Anasema hivi. Anasema hivi, kwa hisi hiyo Mungu alinena wakati ya kukuwa na kitu. Hiyo hisi ni nini? Hiyo hisi kuu ni Mungu. Imani ya Mungu ndani yako. Ile sehemu ya Mungu inayoingia ndani yako na kukupa hisi kuu. Kwa hisi kuu hiyo Mungu aliumba ulimwengu pamoja kwa vitu visivyoonekana wala havikutokea. Yeye alinena neno lake na kuamini neno lake, na ulimwengu ukatetema na kutokea. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Naona vitu vizuri ambavyo Mungu anatuambia. Yaani anamaanisha vile ambavyo anakuambia wewe useme kitu kama alivyowaambia kina Petro wakati ameulani mtini, alafu waamini kile kitu kitakuwa chao. Na anasema hivyo kwa hisi hiyo ya imani, kama wewe umeamini neno la Kristo, ukisema neno, anasema Mungu aliposema vitu havikutokea. Anaweza bariki sana. Sio, umemwelewa hapo? Akatai kwamba havikutokea. Anasema kwamba anamaanisha kwamba aliposema Mungu iwe nuru, haikutokea pale pale. Anaweza bariki sana. Amen. Alisema akaliamini lile neno lake, kwamba hili neno langu litakuwa. Akashikilia kama vile Yesu alisema, mkiomba lolote kabla mjapata aminini. Amen. Kwamba mmepata. Nabii anasema aliposema ilipita mamia ya miaka. Kwa maana siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Kwa ile siku aliyosema ilipita miaka 1000 ndio jua likaumbika. Ilipita miaka mingi. Kwa hiyo vile ambavyo wewe ukisema ukaamini, ndivyo vile Mungu alisema akaliamini neno lake. Ndio nabii anachotuambia hapa. Bwana Yesu bariki sana. Amen. Kwa hiyo mchawi wetu ni kutokuamini. Kutokuamini ndio mchawi, anazuia ahadi za Mungu. Kwa hiyo ukisema neno usiangalie mazingira yakoje. Wewe ukisema neno uliamini lile neno limekuwa, kaa tulia. Amen. Bwana Yesu bariki sana. Amen. Wakati mwingine nikisomaga mimi naonaga hata ile ya kuna nini, ndio hii nabii nani ndugu atuambia unalialia nini nena. Kwamba ile kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni kutokuamini. Unataka uone kwa macho haya, yani mtu anataka aombe alafu aone kwa macho haya ndio aache kuomba. Hasa hapa tunaambiwa na neno kwamba tukiona Mungu amesema kitu, tuamini kabla hatujaona kwa hisi 5. Kwa maana imani ni kuamini vitu visivyoonekana kwa hisi 5, lakini wewe unaviona vipo. Amen. Ndio imani. Bwana Yesu abariki sana. Sasa imani hiyo wewe ukichukua hivyo ukaamini kitu bila kutilia shaka, Mungu aliumba ulimwengu kwa hivyo kwamba alinena akaamini lile neno lililonenwa. Wakati ule alinena hakikutokea, lakini alishikilia kwamba imeisha, na hakuwa na wasiwasi wowote, hakuwa na mashaka yoyote, kile kitu kikatokea. Tunaambiwa hati na sisi tuko hivyo, tukinena kitu tukaamini kile kitu kitaenda kitatokea. Amen. Lakini ukiwa na mashaka hakitokei. Ndio anatuambia hivyo. Na hilo neno ukiliamini ndio linaleta vitu hivi ninavyosema, inaleta kuhesabiwa haki, inaleta utakaso, inaleta ubatizo, inaleta hizo tabia za kiungu. Baka unakuwa kima cha Kristo ni kuamini kwamba kwanza wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni muaminio, na unaamini kwamba wewe tayari tabia za kiungu ziko ndani yako. Amen. Haleluya. Na ukiamini hivyo baadaye unakuwa hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Hisi ya 6, ile hisi kuu. Mungu, nimiminie juu yangu, nipe hiyo na kila mtu anayehitaji. Nimiminie hisi yako ya 6. Bwana, niko tayari kusalimisha hisi 5. Maarifa yangu mwenyewe, mawazo, kutupa chini hoja zote. Bwana, jalia neno lako liwe kweli, na neno la kila mtu liwe uongo. Kila hoja, kila shaka vitupiliwe mbali. Na nijalie nitembee kwa hisi kuu hii ya Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hilo ndio ombi lake. Kwa hiyo kikubwa hapa tumepata kumbe sisi na Mungu tunakuwa kitu hichi kimoja. Ni sawa pale tutapoweza kuamini neno lake pasipo kutia shaka, yale yote aliyotuahidia yatakuwa yetu.
Lakini kama tutasoma neno lake alafu tutatia shaka, tayari tunajiroga wenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio nabii anaeleza kitu hicho. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nataka niende kumaliza kwa maana naona karibu kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka imeeleweka. Nitasoma hapa ili nimalizie. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Tasoma ujumbe wa Kimo cha Mtu Mkamilifu tena. Ukurasa wa 18, paragrafu ya 98. Ukurasa wa 18, paragrafu ya 98. Sikiliza, anamalizia hapo kwa sababu ya muda. Naona muda umeenda. Ukurasa ule wa 18, paragrafu ile ya 98. Tasoma mpaka kwenye, unaweza ukasoma mpaka 104 mwenyewe nyumbani. Lakini mtasoma mpaka hapo utapona. Anasema hivi, Yesu alisema, mtu asipozaliwa mara ya pili, Yohana Mtakatifu 3, ya kwamba hawezi hata kuona ule ufalme. Sasa hiyo inamaanisha kuona, linamaanisha kufahamu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nabii anatuambia vile ninavyosemaga kwamba nabii akisema inabidi tunanyamaza. Kama una wazo lako kwamba kuona ufalme ni kitu fulani, nabii anasema kuona ufalme wa mbinguni ni kufahamu. Kwa hiyo aliposema hivi, mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili, hawezi kuuona ufalme wa mbinguni mpaka azaliwe mara ya pili, alikuwa na maana kwamba mtu hawezi kuufahamu ufalme wa mbinguni mpaka azaliwe mara ya pili. Kwa hiyo hata kama mimi nitakuwa nahubiri hapa, nahubiri kama mtu hajazaliwa mara pili hawezi kuelewa haya nayo yahubiri, kwa sababu nanena mambo yasiyoonekana, na mnena mtu asiyeonekana kwa milango mitano ya fahamu. Hiyo inafanya mtu asielewe. Bwana Yesu abariki sana. Na kuna mambo yanatendeka katika ulimwengu wa roho ambayo yaonekani kwa macho. Haleluya. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Ile nguvu isiyoonekana. Anasema hivi, Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili, Yohana Mtakatifu 3, ya kwamba hawezi hata kuona ule ufalme. Sasa hiyo inamaanisha kuona, linamaanisha kufahamu. Anaongezea na kitu kingine, kuona ni kufahamu, si ndio? Amen. Hapa kwenye pala 99 anasema unapoangalia kitu chochote unasema hata sikioni, una maana ukielewi. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Hapa sasa ameongezea kuona ni kuuelewa, kuona ni kufahamu. Kwa hiyo unapoangalia kitu unaona ukioni, maana yake ukielewi. Baba anasema kwa wale wanaosema kwamba neno la Mungu huwezi ukalielewa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hapa na maana huwezi kulielewa neno la Mungu, huwezi kuelewa ufalme wa Mungu mpaka uzaliwe mara ya pili. Ndio kusema kufahamu, kuona. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Anasema ina maana hao watu hawaelewi, ina maana watu hawaoni. Kuona ni kuelewa. Kwa hiyo hana maana kuona kwa macho haya na uone ufalme huo. Unaelewa ufalme wa Mungu ni nini? Amen. Kama hivi sasa hivi sisi tunaelewa kwamba majumba ya kifalme ni miili ya utukufu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo maandiko yanaposema miaka 3 bibi harusi atakuwa amefichwa kwenye jumba la kifalme, maana yake bibi harusi atakuwa yuko ndani ya mwili uliotukuzwa. Basi full stop. Lakini mwingine anangoja ufalme. Kama ile anasema ufalme ukija katika nguvu, nabii anasema ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Alipokuja siku ya Pentekoste ndio ufalme ulikuja. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kuja kwingine kwa Bwana huko. Kuja kama Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ufalme. Na wewe ukipata Roho Mtakatifu unakuwa mfalme. Unatawala hapa duniani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ufalme ni Roho Mtakatifu. Majumba ya kifalme ni miili iliyotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hiyo tayari ilishafunguliwa, tumeelewa. Kwa hiyo miaka 3.5 tutakuwa tumefichwa kwenye miili iliyotukuzwa, tutakuwa ndani ya hiyo miili. Na hiyo miili iliyotukuzwa Mungu akiweka ndio kakuficha, kwa sababu ile haifi, inaishi milele. Hata ikipigwa na bomu haufi. Hata ikizama kwenye maji haifi. Ni mwili wa milele. Haleluya. Amen. Basi niendelee kusoma hapa. Anasema hivi. Hapa anasema nini? Kuona ni kufahamu, kuona ni kuuelewa ufalme wa mbinguni.
Pala ya 100. Mtu hawezi kufahamu ni kwa nini watu hupiga makelele. Mtu hawezi kufahamu ni kwa nini lugha ya mwanadamu ingebadilika na angenena kwa lugha. Mtu wa kawaida hawezi kuona jinsi utukufu wa Mungu ungeweza kushuka juu ya macho ya mwanadamu, na angeona ono na kumwambia mtu mambo fulani, na kwamba afanye nini, atamke mambo yanayokwenda kutukia, na ataje mambo yajayo, kama Bwana alivyotufanyia hapa jana usiku jioni. Unaona, akili ya kawaida inajaribu kuwazia vema yeye alifanya nini, ama anatumia ila ya namna gani, ana vitimbi vya aina gani. Kuona mtu akinena kwa lugha, wangesema na mtu fulani akafasiri na kusema vile vile kabisa mshirika fulani wa ule mwili kitu alichofanya na yale wasiopaswa kufanya. Unaona, wanafikiri ni namna fulani ya vitimbwi. Kuna kitu fulani kilichopangwa kati yao. Kwa hiyo mambo haya ya kimbinguni tunayoyasema yanapotokea, mtu wa kawaida anayetumia milango ya fahamu hawezi kuelewa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa sababu haya nikipata muda tutasomea. Kwanza tunaposema imani ni zaidi ya kungoja mambo yajayo. Bwana Yesu abariki sana. Yaani sisi waaminio tumevuka kusema imani ni mambo yajayo. Kwa sisi waaminio imani ni mambo yaliyopo sasa. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Anayesema imani ni mambo yajayo ni mtu asiyeamini. Haleluya. Na anayesema imani ni mambo yaliyopita ni mtu asiyeamini. Sisi tunaamini kwamba mambo yaliyopita na mambo yajayo yapo sasa hivi. Amen. Hiyo ndio imani yetu. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana ninapofikia mahali hapa huwa anasema kwamba hata Yesu tunasema atakuja, lakini sio kwamba atakuja. Yesu yupo. Amen. Hakuna wakati ambapo Yesu alikuwa hayupo duniani, kwa maana yeye niko ambaye niko. Wakati wote yupo. Bwana Yesu abariki sana. Ndio ufunuo tuliokuwa nao, na nguvu alizokuwa nazo zamani na atakazokuwa nazo sasa hivi leo anazo zile zile. Hapungui wala haongezeki. Hakuna wakati aliondoka wala atakuja. Ila tunaposema tu hivi aliondoka, ni kama tu aliingia ndani ya mwili alafu akatoka. Yuko kwenye kiwango cha ulimwengu wa roho ambao huko unaendelea sasa hivi. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hapo kinachotutangana ni mwili. Na bado hata alivyotoka kwenye mwili ule aliozaliwa na Mariamu, siku ya Pentekoste akaja ndani ya miili ya wanafunzi wake. Amen. Na sasa hivi yuko ndani yangu, yuko ndani yako. Kwa hiyo yupo, anabadilisha vinyago tu. Na vinyago ni miili anayoitumia. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo imani yetu ni ya Mungu aliyopo. Sio Mungu atakaye kuja, wala Mungu aliyopo. Na watu wakihubiriwa namna hii, ndio Mungu ataanza kufanya kazi ndani yao, kwa sababu lile wazo la kumngoja Mungu inabidi liondoke. Iwepo iwazo la Mungu aliyopo ambaye haondokaji. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hiyo tunaachia watu wa madhehebu wao wanamngoja Mungu. Sisi hatungoji, Mungu anaishi sasa hivi. Na kama vile Yohana alivyofunuliwa kuja kwa Bwana, akaenda kuona Musa na Elia, hivi hapa tulivyo sasa hivi wewe unaweza ukafunuliwa ukawaona wakina Branham. Ndugu si alimuona Branham hapa? Bwana Yesu abariki sana. Amen. Tuna ushuhuda ndugu pale kwenye maombi, aliona Branham yuko kwenye mimbara hapa anahubiri. Hapo mimi nimekaa hapa nimevaa vazi jeupe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yaani kumbe unaona na mimi nahubiri hapa, kumbe ndugu Branham amekuja anahubiri, wewe unaona ndugu Willy Fred. Ni mwili tu unakuchanganya. Miili isituchanganye. Amen. Sisi sio watu wa kimwili, sisi ni watu wa kiroho. Hatumfahamu mtu kimwili, tunamfahamu mtu katika roho. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Ndugu Branham yupo, hajafa. Bwana Yesu abariki sana. Kwanza sisi hatufagi. Mimi sifi. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kama unakufa sijui wewe, mimi sifi. Bwana Yesu abariki sana. Ila kwenye mwili huu naweza nikatoka. Kwa sababu mwili hata mimi siupendi. Ni mwili wa mateso, ni mwili wa majaribu. Inawezekana siku moja nikatoka nikauacha, ni sawa, lakini mimi sifi. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hata ndugu William Marion Branham hajafa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yuko hai. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapa tumeona mtu amemuona kwenye ono. Yuko hapa mimbarani na hivi nasema ndugu Branham yupo. Bwana, unajua mawazo haya ya Mungu ajaye yanatuchia uoga, watu wanaogopa. Waaminiwa wanaogopa. Muaminio gani anaogopa? Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yaani tungejua asili, nadhani Dar es Salaam ingelipuka hii. Mungu anisaidie, anipe nguvu mimi. Mimi natamani sijui nifanyeje, sijui nihubiri ujumbe. Wako wachungaji wameamini ujumbe akiwa waoga. Wanaogopa kusema ukweli. Mwili hisi tano zinachanganya. Ni kama kwamba Yesu yuko mbali. Malaika yako mbali. Mungu wakati ujao. Wanangoja sijui lini. Bwana Yesu abariki sana. Taendelea siku nyingine. Najikuta tu nasema hivyo, samahani sana. Nadhani nimalizie hapa kwa leo. Amen.